Oya mzai, yani pesa kidogo usha leo. Sijakunywa mimi, I'm not drunk. Alcohol should not be sold to the person at the age of 18. I'm 45. Nime drink responsibly. Unaona nikiendesha? Am I driving? You're not driving lakini. Yes, do not drink and drive. I'm not driving. I'm watoto wako jowalipia fee. Watoto wa nani? Wako nyumbani ujualipia fitiwe na kujua. Watoto mama yao wakae na mama yao huko. Hadi mama yao anaenda kiomba chakula kwa ploti huko. Wanuliengi chakula. Kiomba chakula si munaumpatia. Kwangu atupangwingwi. Tulakawe tunashaka. Wee sasa itabidi. Mali umefika itabidi umenyoroshwa viboko sasa. Unipige nani? Ya? Huyo unipige. Huyo unipige. Nitandike. Utanyoroshwa. Nipige uniue. Nipige. Nipige sahi niguze. Nitandike uone. Ala. Nipige. Kuja unipige. Kuja. Kuja unikuze. Kuja. Kuja, niguze, wewe.